Hata Yesu si madawa alipeana ni ile tu kutamka maneno na Yesu anafuata neno lake alitimize. Hallelujah. Hiyo ni kusema ndani yangu kuna bubujika kuna toka maji ya uzima Maana niko na kiu na njaa ya roho wa Mungu, ya neno la Mungu. Kwa nini Roho Mtakatifu Yesu asitie maji ndani yangu? Ile maji Yesu anaongea, anaongea maji Roho Mtakatifu. Ndani ya tumbo anaongea tumbo ya kiroho, sio tumbo physical. Anasema kwa sababu una tumbo ya kiroho, kutoka kwa tumbo ya kiroho itabubujika, itatoka chemichemi. Ikitoka utakuwa kirohoni strong, spiritually utakuwa powerful, spiritually utakuwa sawa. Na chochote utafanya ulimwengu wa rohoni utaweza kuwa affected kwa sababu wewe unabubujika. Ninatangaza hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Watoto wa Mungu wakaweza kufika hiyo level. Naye upande mwingine adui anajua ukifanyika kisima. Shetani anajua atajaribu juu chini aharibu kisima. Akishindwa kuharibu kisima atakufanya uwe dry spiritually, ukaukiwe kiroho. Ukijaribu kupenya rohoni, unaona maombi yako kama imefika hapa. Watu ambao walikuwa maybe wanafunga sana, walikuwa wanaenda hata 21 days. Watu ambao hata walikuwa wanafunga 7 days. Mtu angeomba 3 hours. Maana naongea na watu hapa, they used to fast and pray even 3 hours non-stop. They used to pray. They used to seek God. Na angeingia angelia yake yote. Angeingia kismacho yake ingefanyika kisima. Maana ndani yake kuna toka maji ya kiroho. Kuna toka maji. Hadi anasikia the atmosphere. Hewa imebadilika. Anga yake imebadilika. Hivyo ndivyo Mungu anataka kufanya kanisa lake nyakati za mwisho. There is restoration that is coming back. There is revival that is coming back. Ambayo inainua wale wote ambao hawajashikwa na spiritual fatigue, ambao wameinuka ili wakaweze kuingia katika level ya kiroho. Na natangaza iwe kwako hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Maana ukienda kirohoni uende level ya juu, utaanza kuona mambo katika roho. Utaanza kufunuliwa mambo. Hata mtu akikudanganya akisimama mbele yako, utaanza kumsomana. Kuna jicho la ndani ya kiroho katika roho wa Mungu umepata, inaitwa spiritual of the inner eye, kwa sababu kutoka ndani yako kuna anza kububujika. Na hiyo ndiyo kanisa la Kristo tunataka tufike hapo. Na nyinyi sio watu wa kawaida. Si wewe ni mtu wa kiroho. Wewe sio wa dini. Mtu wa kiroho aende juu. Na Roho Mtakatifu ninaomba, hawa wote wako hapo wamekuja siku ya leo, naomba roho yao ya kiroho ikapande. Inua mikono yako ukiwa umekaa. Roho Mtakatifu akupandishe level. Uone mambo katika roho. Kisima kichimbike ndani yako. Kupumbujike maji ya uzima.